Ati shule inaitwa aje? Nimebeba iko hapa. Ambia watu, hi, I'm going to school. Hi. Nani alikuwa amekutoa kareba shule? Watoto. Wanakutoa? Wakanitoa. Watu wakareba akakuja. Sawa, sasa chukua dish. Uni. Niosha hapo. Kakitu kakuosha vyombo. Good job. Sasa washa ndani. Ndani. Ndani hapo. Hapo. Good job. Good. Slipper. Slipper. Good. Sabuni. Ndiyo hii. Sasa iweke kwa ile maji ingine. Aya. Good. Sasa ni hivyo. Good job. Babi ya Karea ni good girl. Good job. Kwani unasaidia mam kazi? Unamuoshanga vyombo? Ama teacher ndiye aliwaambia muoshe? Teacher wenu ni mzuri, anafundisha CBC. Good. Jaribu. Sunasikia nimi? Kwani unamwaga kwa mlango? Mwaga tu. Bunione memwaga yote. Good job. We. Brush. Ni hivyo umepaka ya kutosha sasa. Tuage, tukano. Ukoje drami oya uvali. Ina mani. Ni hivyo, baba ni good girl, mkiwa na rayo. Rayo ni good girl. Bado ka hiyo biki ekodo kolia. Ah, ni hivyo. Beba viatu tuende kwa nyumba. Good girl. Good. Umeandika aje? Leagazonis. You are a girl. I am a? Good job. Good girl. Umeandika nini? Dad. Sidiyo? Dad. Mame, mimo, musha, shishi. Nini? Mame, mimo, musha, shishi. Mama. Nasama. Iyo ni bag. Ba? Bibu, bu. Nane, ni nani? Iyo ni dad. Sema. Wewe ndo mago uliokwenda tuliendelea. Unasema venye unataka.
ndo inaita dada dida. Si ni da. 2. Mhm. 3. Mhm. 4. Mhm. 5. 4. Wewe tutasoma kesho, ambia watu bye. Fanya hivi, ambia unataka tusome. Aya basi tusome. 1 2 2. Aya sasa. Good. Umejimakia wewe ni good girl. Anaandika. Njoo tutoka andika zogo. Basi andike zogo tena, sawa? Aya basi. Ah, sasa mimi nataka kukupikia sapa. +1. Ah, utaangusha. Kuja wewe. Wow. Good job. Good job. Kwani kapi slipa yako acha nikuletee? Duka maji. Ongeza. Job na hii ingine. Hivyo. Chi. Oh, cheers.